siku ya leo nataka tukamilishe ili ya kwamba tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Praise be to the Lord. Fungua nami katika kitabu, let's start from the book of 2 Kings. So open Numbers first. Numbers chapter number 20, chapter number 13. Then we'll go to 2 Kings. Are you there? Numbers 13. Nitasoma mistari kadha ili tuweze kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Numbers 13. Kama uko pale sema amen. Kama uko hapo sema amen. Numbers 13 verse number 26. Nitasoma mistari kadha wa kadha nikirukaruka. Natabarikiwa verse 26. They came back to Moses and Aaron and the whole Israelite community at Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the land. They gave Moses this account. We went into the land to which you sent us, and it does flow with milk and honey. Somebody say milk and honey. Milk and honey. Verse 29. Then the Amalekites live in the Negev, the Hittite, Jebusites, and the Amorites lives in the hill country, and the Canaanites live near the sea and along the Jordan. Verse 30. Then Caleb silenced the people before Moses and said, we should go up and take possession of the land, for we can certainly do it. But the men, underline but. If that Bible is yours, underline the word but. But the men who had gone with him say, we cannot attack those people. They are stronger than we are. And they spread among the Israelites a bad report about the land they had explored. They say, the land we explored devours those living in it. All the people we saw there are of great size. We saw the Nephilim there, the descendants of Anak coming from the Nephilim. We seemed like the grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Ruka, enda in the 2 Kings. Enda na 2 Kings. 2 Kings chapter number 2 Kings chapter number 6. Kama uko hapo sema amen. 2 Kings chapter number 6. As we proceed from there. Number 6. I will only read. If you have time, just start from verse number 8. But I will read verse number 15. When the servant of the man of God got up and went out early the next morning, an army with the horse and the chariots had surrounded the city. Oh no, my lord, what shall we do? The servant asked. Do not be afraid, the prophet answered. Those who are with us are more than those who are with them. And Elisha prayed, open his eyes, Lord, so that he may see. Then the Lord opened the servant's eyes, and he looked and saw the hills full of the horses and chariots of fire all round Elisha. Father, we thank you. We humble before you this morning. Thank you, Jehovah God, as we are going to your heart. May you minister to us, O Lord. May we understand, O Jehovah Father, and give us a knowledge of understanding of your word, O my Father, this morning. May we not just be the hearers of the word, but let us be the doers of your word, O Jehovah. We thank you and we honor you because you are the Lord. In Jesus' name we do and pray. Amen. Amen. Praise be to the Lord. Amen. Praise be to the Lord. Amen. Turn to your neighbor, ask him, what do you see? Muulize ni nini unachoona? Ni nini unachoona? Praise be to the Lord. Naongea kuhusu maono, na maono lazima uone. Praise be to the Lord. Tuliposoma pale mwanzo from the book of Habakkuk chapter number 2.
The Bible says clearly that the servant of the Most High Habakkuk stood and watched, praise be to the Lord, and he was able to see what the Lord will answer, praise be to the Lord. Now my question today, as I summarize, what do you see? Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini unachoona? Na mtumishi wa Bwana Elisha akaomba, akamwambia mtumishi wake, usijali maana najua vita vipo ndio, lakini wale walio pande wetu ni wengi kuliko wale unaoona. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo nimekuja kuuliza ni nini unachoona? Praise be to the Lord. Maono ndio unayo, lakini ni nini unachoona? The problem is not our sight. The problem is what we see. Hello. Praise be to the Lord. The problem is not about our sight. The problem is what we are able to see. Jina la Bwana litukuzwe. Maana kuna watu wanaona kushindwa. Maana katika kitabu cha kwanza cha Hesabu tumeona ya kwamba wale ambao waliotuma, ninaona ni wazee wa hekima. Musa anawachagua, wanaenda kupeleleza kula ambapo wanafaa wanende. Mungu anamwambia chagua katika kila kabila, kila mzee wa hekima. Na ninaona wazee 12, wazee ambao wameheshimika, wananena, wanafanya upelelezi. Wanaporejea wanamwambia Musa, tazama kule ambapo lipo kutuma, hii ndio matunda tuliyopata. And they can testify that the land flows with milk and honey, and they can testify the goodness of the land. But the problem is what they show. Praise be to the Lord. And I thank God because of Caleb and Joshua. Caleb and Joshua, they rise up and say, no, we can make it. If God is on our side, brethren, we can go. Brethren, we can pursue. Brethren, we can partake. Brethren, we are overcomers. But the problem of us, whatever we see, my brother. Hello. Kuna watu wanapotazama, wanapofungua macho yao, wanaona kushindwa. Kuna watu wanapoamka asubuhi, anaona yeye hawezi. Kuna mtu anayeamka siku hata sio leo, anaona yeye ni masikini. Lakini Biblia inasema ya kwamba let the poor say I am rich. Praise be to the Lord. And let the weak say I am strong. And let the sick say I am healed. That the word of the Lord. My brother, my sister, what can you see? The problem is not about the vision you have. The problem is what you can able to see. Hello. What are you able to see? Jina la Bwana lipewe sifa. Na hiyo ndio inakuja kuuliza siku ya leo. Ni nini unachoona? Ni nini unachoweza kuona, ndugu yangu? Wakati unapofungua macho yako, ni nini unachoona? Ninafurahia kwa sababu Bwana, wakati Yakobo anaposoma Mwanzo, Yakobo alijua ya kwamba imefikia wakati wa kurudi kwa baba yangu, lakini mchumba wake anamwambia usiondoke mahali hapa. Yakobo akaomba akasema, Bwana nipe macho nione. Nikaona Yakobo akaingia katika wingo, akaingia katika kiroho, akaanza kuona mipango ya Bwana, akaona kile Bwana amekusudia. Mchumba wake anamwambia wacha nikulipe, lakini Yakobo anaona hii ninapotazama na kile Mungu amenipangia, hii haiwezi fikia. Anaingia katika mawazo ya Bwana, anaanza kudownload, anajua kuna kitu mzuri, maana alianza kuona kitu tofauti. Alianza kuona na akamwambia mjomba wake, usinilipe. Praise be to the Lord. Shida ni kile ambacho unachoona. Kuna watu ambao wanaona kwamba wao hawawezi songa mbele. Kuna watu ambao wanaona ya kwamba kazi hawawezi pata. Kuna watu wanaona ya kwamba wao hawawezi, wamejiweka kuwa watu duni. Na hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, sisi mwanadamu anavyofikiria ndivyo atakavyokuwa. Praise be to the Lord. As man thinks, so he is. Kwa hivyo ninawaona hawa wazee, wazee 10 hapa wanainuka katika kitabu cha Hesabu, wanamwambia Musa, tazama unaweza onja matunda,
unaweza namba asali, mara hii asali ni tamu mno, lakini wacha tukwambie pala pala tuweze, najua ya kwamba ndio maana kule kuna mambo mazuri, maana kule kuna rotuba, lakini Musa wacha tukwambie hatutaweza kufika huko, maana majitu tumeona, wale watu tumeona, ni kana kwamba sisi hatuweze, tunajiona kama sisi watu, maana wao ni wanene mno. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kale Bwana inuka pamoja na Yoshua, wanawaambia tazameni, sikizeni, maana kuna mambo yatafanyika. Nyama Mungu amesema twende, na kama Mungu ako pamoja nasi, ni nani atakuwa kinyume nasi? Amen. Ukiendelea katika ile kitabu cha Hesabu pale 14, unapata ya kwamba watu wanainuka kinyume na Musa, watu wanainuka kinyume na Caleb, wanataka kuangamiza. Nataka nikwambie ndugu yangu, wakati unaposimama na maono yaliyo makamilifu, watu wataanza kukusema, watu watainuka kinyume na wewe, watu wataanza kuona wewe hauone, watasema huyu ana kichaa, macho yake hayaoni vizuri, network moja iko wale imewachilia. Wakawaambia wewe Musa pamoja na wewe Yakobo, wewe wangoja niwaambie wewe pamoja na Caleb, nyinyi mnatuambia namna gani? Mnataka tuende kule tuweze kuangamia, na kule tulitoka Misri afadhali tungalizikwa kule, maana kuna makaburi, afadhali tungalibaki kule, maana kule wanataka kupeleka sisi, tutaangamizwa. Praise be to the Lord. Na hivyo ndivyo inavyofanyika katika kitabu cha Ufalme. Hapo pili pale sita, ninamwona mtumishi wa Bwana Elisha. Elisha anaposimama, anapoenda kupigana vita na Wamaleki, Mungu anamwambia mtumishi wako, usijali, maana najua vita hivi, vita sio vyako, vita ni vyangu, niwachie. Na wakati Elisha anaposimama, Elisha anapoondoka, anamtuma mtumishi wake, anamwambia enda enda waangalie. Mtumishi wa Elisha anapoenda, anaangalia na kuja anasema, oh Mungu wangu. Anaanza kumlilia, mtu anaanza kumlilia. Elisha anamwambia, tazama wale ambao wametuzingira, sisi tunafanya namna gani? Maana Wamaleki wengi wametuzingira, wako na vifaa vya vita, nasi hatuna chochote. Lakini mtumishi wa Bwana anamwambia, usijali, maana wale upande wetu ni wengi, wale ambao wametuzingira ni wengi kuliko wale ambao unaona. Lakini mtumishi wa Bwana hakuwa anaona, maana akaangalia akajua, huyu atanikimwambia hataweza kuelewa, huyu atanikimwambia namna gani? Lakini ile kitu inahitajika, akamwekelea mkono, akamwambia, Mungu ninaomba fungua macho yake aone, fungua macho yake. Maana maandiko yanasema alipofunguliwa macho akaweza kutazama, akatazama milimani, akaona ule watu ambao wamewazingira, akaona ile watu ambao wako pamoja nao, akatazama wale ambao ni wapinzani, akasema hakika nimeweza kuona, na ndio ninalokuja siku ya leo, nimekuja kutangazia, Bwana afungue macho yako, Mungu afungue macho yako, hakika maisha yako ile ambayo unaweza kuona, ukaweza kuona mpendwa, Baba afungue macho yako, hakika hiyo biashara ile ambayo unaweza kuona, ukaweza kuona leo, hakika hiyo neema inawachilia mama Bwana, ifungue macho yako, hakika hiyo ndoa ifungue macho yako, hakika hiyo biashara ifungue macho yako, hakika hiyo huduma ifungue macho yako, hakika hiyo kazi wengine wanapoiona ya kwamba haieni mahali, wacha Bwana akufungue macho. Praise be to the Lord. Shida kwamba si macho yetu, shida ni kila ambacho tunachoona, shida ni kila ambacho tunachotazama. Kuna watu wanatazama kushindwa, kuna watu wanapojiangalia wanajiona watu wa duni. Na nataka nikwambie mpendwa, wakati unapotazama, when you watch and see, praise be to the Lord. Amen. You are not to look for the current predicaments. Jiangalie baada ya miaka tano utakuwa wapi? Jiangalie baada ya miaka 2 utakuwa wapi? Jiangalie baada ya miaka 20 utakuwa wapi? Ni nini Bwana amekuwekea? Maana kuna mambo naweza kuuliza.
ukasema mimi sitaweza, mimi angalia vile nilivyo mnyonge, hesaba mimi sikusoma. Wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, sio wewe wa kwanza kulalamika. Ninamuona pale Musa katika kitabu cha Kutoka moja, anamwambia Mungu, tazama niko na ndugu yangu Aroni, mbona usimtume yeye? Niko na ndugu yangu anajua kuongea, mimi nikikugumishi. Lakini nataka nikwambie, Bwana akisema unaweza, wacha kulalamika ndogo. Ninamuona Gideoni katika kitabu cha Hukumu akisema ya kwamba mimi ni mtoto mchanga, I am the last born in my family, tizama even my clan is the smallest in Manasseh. Lakini Mungu anamwambia, nilikuchagua wewe ili ya kwamba uweze kutenda. Wacha kulalamika, wacha kulalamika ndugu, wacha kulalamika mpendwa. Tazama Bwana tayari ameshakuandalia. Wakati Mungu alimtuma Musa akamwambia, enda ukarudi kule Misri ukaweze kurejesha wana wa Israeli ili wakuje kuniabudu na waelekeze katika shamba la ahadi. Praise be to the Lord. The promised land. Na Musa mwenyewe hajakuwa katika ile shamba la ahadi, hajafika kule, hata hajui ni wapi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu amwambia kwamba, go and bring my people back to the promised land. Mungu tayari amefika, anajua mara, anajua pale ambapo wanaponenda, amesha tayarisha, amesha unda. Praise be to the Lord. When the Lord give you a vision, my brother, my sister, God is already preset for your vision. God has already planned your vision. God has already finalized your vision. You are not built to the God destiny, but the Lord knows your end. Anajua. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu tayari anajua. Anajua ni wapi ambapo unapotaka kwenda. Anajua ni nini ambacho unaweza fanya. Anakujua wewe ndugu yangu, dada yangu. Anakuelewa vyema. Kwa hiyo wewe kubali. Wambie Bwana, nifungue macho niweze kuona mwisho wangu. Baba, nifungue macho niweze kuona kule unanielekeza. Baba, nifungue macho hata wengine wasio na makosa kuona. Enable me go to be able to see. Praise be to the Lord. Mungu anamwambia Ibrahimu, unaposoma Ibrahimu Genesis chapter number 12, anapomwita Ibrahim, anamwambia ondoka kwa kizazi cha mamako, kizazi cha baba yako, ondoka from the Ur to the promised land. Abraham hajui ni wapi anaponenda. Abraham hajaelewa ni nini kinachofanyika. Na Mungu anamwambia, ukiendelea pale chini, nitakubariki na nitabariki uzao wa tumbo lako. Na Ibrahim anapojitazama kwa miaka 71 anaelekea, anaangalia, naona hapa mimi siwezi. Anashindwa na mke wangu, angalia amezeeka. Sisi tutazaa namna gani? Hii miaka yote tumeteseka. Hatutaweza. Na Mungu anasema niende. Lakini nafurahia kwa sababu ya imani ya Ibrahimu. Anainuka anamwambia mke wake, wewe nifuate. Wewe nifuate twende. Sarai anajaribu kuuliza, tunaenda wapi? Anamwambia wewe twende, maana hata sisi twende. Praise be to the Lord. Na anaposimama, Ibrahimu anatoka katika kizazi ambacho bado wanaabudu sanamu. Ibrahimu anatoka katika kizazi ambacho akimtii Bwana. Lakini Mungu anamwambia ondoka, kuna mahali nataka uende. Praise be to the Lord. Unapoendelea 11:13 chapter number 13 Genesis na chapter 14 chapter 15, unamwona Ibrahimu anafika mahali anamwambia Mungu, tazama ulisema ya kwamba utanibariki na Bwana, na tazama Elia ambaye atakuwa mrithi wangu, mimi sijapata mwana ina chochote mahali hapa. Naye Mungu anamwambia kwamba kuna kitu nimekuandalia wewe, kuna mtoto utapata wewe, kuna mtoto utazaa wewe, kuna mtoto wa tumbo lako. Ninamuona Sara pale mara pale anajaribu kupiga karate, anamwambia Ibrahimu,
Lisama mimi siwezi. Chukua kijakazi mahala hapa ili ya kwamba kizazi chako kiweze kuendelea. Lakini Mungu akajua sio huyo. Ishmaeli anapozaliwa, Mungu anamwambia bado hiyo huyo ambaye nimesema, maana kuna yule ambaye anaenda kuzaliwa. Ndugu yangu, dada yangu, nataka kukuambia hivi, watu wanaweza kutazama wakaanza kubadilisha maono yako. Watu wanaweza kutazama wakajua unaelekea vizuri, wakaanza kuongoza tofauti, wakakupeleka katika njia ya mkato ili ya kwamba usahau lengo lako. Lakini siku ya leo nimekuja kutangazia kwamba Bwana afungue macho yako uweze kuona mbele. Praise be to the Lord. Mungu anamwambia pale, Musa anamwambia pale Abraham, ukiendelea kusoma anamwambia nitakubariki, na anamwambia kwamba nitabariki kizazi chako. Anapomtoa nje anamwambia angalia juu, weza nini unachoona? Abraham anasema ninaona nyota. Anamwambia hesabu hizo nyota, vile unavyoona hizo nyota hivyo ndivyo kizazi chako kitakuwa. Praise be to the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima mpende ukubali Bwana afungue macho yako. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo pale 13:14 mstari mbili wa 14, ninamuona Ibrahimu akiwa na nabii Lota, anafika mahali wanaanza kuzozana. Mungu anamwambia Ibrahimu usijali. Ibrahimu anakuwa na hekima, anamwambia wewe ni mtu wa karibu wa familia yangu, hatuwezi kubali tupigane kila wakati. Anamwambia wewe chakua, ukienda kusini ninaenda kaskazini, ukienda magharibi ninaenda mashariki. Lote pale anainuka, anatazama wakati mashariki, anaandika na sema ya kwamba akaona mahala ambapo kuko sawa, mahala ambapo rutuba iko, mahala ambapo kwa macho ya mwanadamu pana meta meta. Anamwambia Ibrahimu, mimi nitaenda mashariki. Mahala pale maandiko yanasema wakati aliponenda mashariki alijenga malango yake yakiwa yakiangalia Sodom na Gomora, maana hakujua nini kitatokea. Wakati wa Mungu hakuwa ameangamisha Sodom na Gomora. Unapoendelea kusoma maandiko unasema maandiko yanasema ya kwamba wakati Mungu alighadhabika na dhambi za Sodom na Gomora, wakati anatuma malaika wake, tayari Lot alikuwa amebadilisha malango yake, tayari amejenga katika malango ya Sodom na Gomora, kumaanisha ako mahala pale aangalie nani anaingia na ni nani anaondoka. Hata malaika wanapokuja wanamuona, anawaambia nyinyi ninaona nyinyi watu wa tofauti, njooni kwangu. Na hata watu wanapoangalia wanataka kufanya uovu, na malaika wa Bwana Lot anasimama imara, anasema niko na binti zangu mara hapa. Lakini nataka nikwambie mpendwa, alianza kuangisha malango yake kule Sodom na Gomora. Na hivyo ndivyo anavyosema, kuna watu maono yao yame wamewacha njia zao kwa sababu ya macho yao, kila kitu ambacho wanaona kwa macho kavu, physical appearance. Praise be to the Lord. Mambo unayoona siku ya leo, na nafurahia mtumishi wa Bwana aliyosema kuna watu wanaotazama wanakimbilia runinga wakawacha watu wa maono, na baada ya miaka mbili miaka tatu you are watching a man of vision in your television. Haukunipata. You are watching a man of vision in your television because you gasek after the television but not the vision. Adada, wacha niwasaidie ili ya kwamba Mungu asaidie mahala hapa, ili ya kwamba tuweze kuondoka mahala palipo, ili Bwana akufungue macho yako vizuri. The Lord can direct a good man to you. Lakini wewe utasema sio huyo. Maana unataka mtu atakuja amevaa suti kama mimi. Mwingine unataka kuja amepeleka V8, my brother, my sister. Wote hawakuzaliwa hivyo. Walianza chini. I thank God because of my wife. When a time came, as I was walking on my way, and took a seriana, nilipokuwa nikienda mahali pale vibarua, na sikumjua na sikumuelewa. Kila siku nilikuwa napita asubuhi na mapema, nikikimbia nikielekea kazini ili kufanya vibarua, my brother, my sister.
Nilikuwa natazama nikaona nje. Nikajiuliza kwani mbona sikuwa naona? Lakini nikaona nje kuna moto. Yeye akielekea kazini mimi naenda kazini. Mimi ninaenda sawa karibu mwezi mmoja. I am being disturbed. I am restless. Nikasema wacha siku moja nitashuka mahala hapa. Ili niulize ni nini kinanisumbua. Niliposhuka hiyo asubuhi mpendwa, nikamwendea nikamuuliza wewe, ningalipenda kukujua. Na kila wakati napitaga mahala hapa. Let me tell you my brother, I told you people with the vision, they do things crazy. Mine was crazy. Man, I know men approach that is afternoon or evening. Yangu nikuwa saa moja sharp. Asubuhi. Kama kuna yeye hapa sasa. In the morning. Nakumbuka saa moja na nusu yafani mimi mahali pa kibarua. Maneno mawili, I just want to know you na unipe contact. Aliniambia kitu moja, you are crazy. Na nikasema yes, people with vision are crazy. Praise be to the Lord. Maana ungalikuwa wewe ndugu wakati huo, ungaliangalia ungalisema sio huyo. Labda hata ningekukujia wewe dada ungalikuwa hapa. Wakati ule ndugu yangu, dada yangu, ungalisema ndugu endelea Mungu atakuonekania. Maana nilikuwa ninavaa t-shirt. Na kaloni kakati ukiangalia kutoka juu mpaka chini. I am only 500 worth. Sipiti shilingi 500. Kile dada aliponiangalia katikiza kichwa. Na yeye nilipo muangalia nikasema ni yeye. Wewe waone leo mimi naona kesho. Maana ungekuwa wewe ndugu ungesema mimi sitaki 1 GB, nataka 17 GB. Mimi nilijua from this 1 GB, I am going to get the GB I want. Usimwona akiwa hivyo leo hakuwa hivyo. Mwambie tu awape kale kapicha ka kitabu mtakaona. Na shida ni moja wapendwa. Jinsi watu walivyoanza kuongea kwa Musa na Aaron. Walipoanza kuongea kwa Musa na Caleb na Joshua. Mapendo nataka kuambia watu watakuongelea. I remember when I came to church. When the time came my brother my sister. Na wamama tuache midomo. Ndugu akiamani yule wachaneni na yeye. Na dada akiamani yule wachana na yeye. Tusisumbuane. Kwani wewe ndio unaoa? Mara nilikuwa na kibarua kigumu. Nikiwa pale mimi ni kiongozi wa vijana. Nakumbuka tukiwa na vijana wawili. I want to tell you my brother, it was not easy to lead the youth. Mara decision utafanya, ukifanya tofauti ninyi wawili mnabaki. Wengine ni wasichana, kwa hiyo lazima muende balance. Kwa hiyo ukiniona na character wasichana si kupenda kwangu, ni vile niliongoza wasichana sana. Praise be to the Lord. Maono ikawa. Na wakati ulipofika ndugu yangu, I want to tell you, wamama wakaongea. Nikaulizwa kwani ukijana aliona nini? Hata nakumbuka marafiki zake wakamkuta wakati mmoja alifanya introduction. Rafiki yake akaenda baraka akamwambia, uliona kwa nini kaka mduya? Akakitwa akawezi nunua kiatu. Angalia vile kameparara. Maana yeye alikuwa anaona the very day. Alikuwa anatazama. Na mimi nilikuwa na mama mango. Fungua macho aone. Amen. Baada ya ndo wananiona. Hata wanaangalia ngo wanatingiza wanamuuliza kwa nini kulienda namna gani. Na wamama wanyamaze kanisani, the problem is in the church. Wamama wakaanza kuniuliza kuuliza maswali. Wakaongea kule kando kando. Mimi nilipo wanaanza kuongea tofauti. Hizi vile huyu hawezi nunua diaper. Maana wanajua vile maisha yangu yalivyo. Wakaona huyu kijana ataweza namna gani? Huyu aliamkia je kaleka msichana. Kwani hapa huko na warembo nani alisema lazima wao hapa? Present to the Lord. Kulinenwa. Na hakuna mama aliyetaka kushirikiana pamoja na yeye. Nashukuru mama mchungaji ndiye aliyemshikilia. Asema wakataa wakataa tuko na yeye. Praise be to the Lord. Maana wamama wataongea. Na ninashinda ni nini na kuma? Wacha kuharibu maono ya wengine. Vile wana wa Israeli wanataka kuongea kinyume. Wacha mambo ya watu yaende vile yalivyo. Praise be to the Lord. Siwezi jua ni nini ulichoona katika hiyo ndoa. Siwezi jua ni nini ulichoona katika hiyo kazi. Ndivyo nimekuja kuuliza siku ya leo. Ni nini unachoona ndugu yangu? My brother, wiki ni nini ulichoona? In the transport sector.
My brother, let them, I don't know what you see in the education sector. Whatever I saw in the construction sector is not what you are able to see. My brother, my sister, ulichoona hiyo biashara hiyo, ninataka kuuliza wewe, ni nini ulichoona? Ni nini unachoona wewe? Ni nini unachoona katika hiyo biashara, katika hiyo ndoa yako? Ni nini ulichoona katika hiyo mke wako? Ni nini ulichoona? Or was it because of the canopy? Bila lidu. Eh? Kama ni nywele niliombea kwa beti fake. Uli mpaka na dhati tu, wakati mingina ukicheka, ni kama naraji kwa mdomo. Mana mebaki na tu. Badu naona maholi. What do you see? Anapo cheku naona ni kale kastena nilikutana nako mia miaka iliyopita 20. Mzo wako anapopita miaka ingine unaanza kuona kipara. Ni ule kakijana ulikuwa unaona kanaweza nyoa box kwa kichwa. Ama unaanza kuuliza ni nani? Anza kusema huyu mzee. Angalia miaka 10 miaka 20. Wakati ulipoingia katika hii huduma ya Redeemed Gospel Church, ni nini ulichoona? Wakati mwingine wapendwa wacha kuongea. Maana usikue kama wale wa Kora ambao kila wakati ni piga mbizi. Hata mchungaji anaposimama wewe unaanza kutoa makosa. Nini unachoona katika huduma hii? Kama uwezi kubali mtumishi wa Bwana, basi wewe utakaa hapo na utabarikiwa. Bali ni kudanganya. Wewe mchungaji anayang'ala akiombea watu wake, akizungumza mambo mazuri, akitamka baraka kwa ajili ya ndoa yako isimame, kwa ajili ya biashara yako isimame, lakini wewe bado ndio ule unayemsema. Wewe bado unayekaa katika kikao cha masengenyani unaanza kusema mama mchungaji, unaanza kusema mchungaji wetu, na kesho unakuja baada pale unapiga magoti vizuri unasema Bwana nisikie. Bwana atakusikia kwa madhabahu gani? Nini ulichoona chawangu kila ambacho watu wengine hawakuona kwa ya madhabahu? Ama ni nani aliyekuita ukuja madhabahu haya? Fika ya mabosi. Oh no. Ni nani aliyesema ukakuja ndugu yangu? Katika hiyo ndoa ndio siku ya leo. Unaanza kipiga kisoa. Unasema mzee wangu, mtoto wangu. Unasema mume wangu. Lakini wakati mlipopatana wawili, ulikuwa unasema you are one in a million. But today you are unarudi kusema you are useless in a million. Maono ndio yako kusimama ni wewe. Kila ulichoona ndicho utakachoendelea kuona. Na Bwana anapokupa maono mpendwa, lazima yatatimia. Lazima yatatimia. Mtumishi wa Bwana Elisha akasema mfungua macho. Hadi siku ya leo inaomba Bwana fungua macho yako. Inaomba Bwana fungua macho yako uweze kuona vizuri. Ukafungua macho yako uweze kuona mbele. Miaka 20 kuanzia sasa, miaka 100 kuanzia sasa, hakika kizazi chako ulichoona. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia ya mwanzo. Na kuna tu mambo mawili Mungu atakuuliza. Let's go to the book of Genesis, Jeremiah. Haraka haraka. Oh God. Help me to see. Help me to see. Chapter number 1, verse number 5. Before I formed you in womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nation. And as sovereign Lord, I say, I don't know how to speak. Niliwaambia watu wanalalamika wanasema mimi sijui. Sijajua kuongea, sielewi kuongea. Lakini enda chini 11. The word of the Lord came to me. What do you see? Jeremiah. Ni nini unachoona? Ndio nilikuteua. Even before your mother conceived you, I set you apart. And this is what the Lord says. Jeremiah says, I see the branch of an almond tree.
I replied, the Lord said to me, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Praise be to the Lord. So what you see, and you seek the kingdom of God, God will want to see it accomplished. Huku nipata. Kile unachoona na Bwana amekuonyesha na wewe utazamie usiende kando. Bwana atahakikisha imetimia. Iwapo ni biashara na usimamu kijua ndio njia ninayoelekea. I want to tell you my brother, lazima uweze kuelewa na ukimbie pasipo kuangalia kando. Praise be to the Lord. Nakumbuka siku moja nikiwa kanisani, nikiwa kiongozi wa vijana. Na nikumbuka niliwaambia hapo kuna dada mmoja ambaye alikuwa amehitimu. Amesomea sheria. Na baada ya mwaka ambapo nateuliwa kulikuwa kisasa kijana, nikiwa kiongozi wa vijana wakati huo ndio sasa alikuwa ameshafanyika kuwa senior advocate. Advocate in the High Court. So in as advocate of the High Court. And I remember this daily, even up to now. And I tell you because pale wadada tulikuwa na wao wote walikuwa nafanya kazi za nyumba. Ndugu tulikuwa na yeye pia ni mtu wa kibaroa. Mimi niko pale. Sasa my brother, yeye akakoa. Arusi yake akifanyika. Nimebaki mimi peke yangu. Sasa how to mobilize ladies and you are a gentleman. Na hata sijui ukitoa, when you are making decision, uta make decision ina kufewa, mina fewa wao. Ilikuwa ngumu. And this lady stand firm. Na akambia mchungaji, mchungaji akamuuliza mbona wewe sijai kuona hata katika kikao cha vijana. Akasema ya kwamba if I look around, maana wakati huo mimi nilikuwa na vaa t-shirt vile nimewaambia. And nilikuwa shati na hiyo ka 3 piece. Nilikuwa na vaa ka t-shirt na ka 3 piece kama hako. Just look into it. Sio shati. Kasweta kingine kuna mahali kuna kuanga na tumistari tatu hivi. Ukiangalia budget yangu niwaambia ipiti 500. Dada akasema hapa sio ni mtu tunapelekana na if there is not my class and that the problem. Akuja kwa mkutano. After 6 months akaambia mchungaji mimi naona hapa niondoke. Niruhusu niwaachie niende. Akaenda akasema maana ninapotazama hapa sio ni mtu wa class yangu. I need to go to a level where people of my class I can associate with them. 6 months down the line, I met this lady pregnant. The story continues. Hakuoleka. Tukikutana na yeye, akawa single mother na hajaoleka. The class. Baada ya muda kidogo tulipokutana na huyu dada, kale kajamaa mpaka akakuwa kanajua kuvaa, si kwamba akakuwa kanajua, kalikuwa kanatamani kuvaa lakini mfuko ilikuwa inakataa. In her presence, hakuwahi hata mimi kusikia akiniita ama tupeana that honor. One day I met her tukiwa na mke wangu. Mimi niko kwa stage, I heard someone call me pastor. Kasema God, Mungu anaweza badilisha watu. Wale watu ambao si wa class, ambao hawezi pewa honor. Na saa hizi ndio yeye ameniita hivi. Si kwamba when you see a brother or a sister in that level, si kwamba hajui pale anapoelekea. Life might not be the same today, but I thank God in the book of Ecclesiastes chapter number 9 verse 11. I have seen something under the sun. Oh, nimeona kitu. Praise be to the Lord. I have seen something under the sun. Maana hata maana ambapo nilipo siku ya leo, nimeona kitu. The race is not to the seated, or the battle to the strong, or that the fool come to the wise. Praise be to the Lord. Not that today I'm here, but today, the situation of today, that the current predicament, that doesn't mean that tomorrow I won't make it. Praise be to the Lord. Maana lazima yafuatilie. I wish ningekujua our sister Solomon by that time. 15 years back, 14 years back, nimekuwa hapo ndio nikichoma mandazi. Kijana mbaya ananyang'ana. Na ndio anakuambia kwamba wewe shikilia maono.
Kwa usione mtakiwa pale waanze kusema huyu amefika misho. Kijana mandazi hapo mtemono. Karibu mwaka mmoja. Anataka my friend yake kutoka chuo kikuu anakuja, yani imagine someone from the university anakuja wewe unamaccommodate na wewe mtu kutoka mandazi. Kini kisiku moja nilikuwa namwambia usijali, one day I'll be there. Praise be to the Lord. Understand, don't look to the current predicament. What do you see? Mara kuna watu walioona wakati ule. Kuna watu wanaweza kuona siku ya leo chama. Kuna watu watakuongelelea kitu kilichokuwa. Wakati ambapo huna kitu wataongea. Wakati ambapo unapata wataongea. Wakati ambapo unakonda wataongea. Wakati ambapo unanona wataongea. Wakati uko masikini wataongea. Wakati ambapo unatajirika wataongea. Ndugu yangu usisikize, endelea mbele. Israeli walianza kuongea kinyume cha Musa na Kaleb. Lakini nafurahia Kaleb akasimama imara. Hawakuchoka mahali pale, wakaendelea mbele. Akasema wacha sisi tutaenda. Praise be to the Lord. Maana Mungu amekupangia kitu. Mungu kuna kitu amekupangia ndugu yangu. Kuna kitu Mungu amekupangia. Let my not be easy on your side today. Unaniuliza mchungaji na unaniambia Mungu atatenda. Mbona leo mimi naona hivi? Leo siwezi lipa rent. Yes, I was there. Unasimama kwa stage unasema Mungu amenionekania, nitakuwa miaka 20 nitakuja, lakini mbona leo atakupanda gari na ngoja walitane ile wale wa wale wa. I was there. I used to come all the way from corporation to town. Ndio ni connect car town to Keserian. Na nilifanya kale kibaru miaka 2. Wakati hata naoa inakuwa bado mambo ni magumu. Na ndugu yangu, dada yangu, nikwambie usingoje useme unajipanga niowe. Mimi nasema najipanga. Ningesema najipanga ningeongea sasa hivi ningesema nao. Hakuna la kujipanga. Mungu akisema aulizaje kama umejipanga? Alipomuonekea walipomuonekania Gideon, alimwambia ondoka. Alipomuonekania Musa akamwambia najua unalinda kondoo ambazo ni za baba yako ambao kula mtetezo, lakini ondoka. Akamwambia Ibrahim inuka ondoka mahali hapa. Hapo mwambie jipange. Praise be to the Lord. Maono. Ni nini unachoshikilia maono? Ndio nauliza, ni nini unachoona? Mambo unayoona wewe mwenyewe ndugu yangu. Kila ambacho watu wengine hawaoni. A vision is seen beyond what others can see. What people see today, but you can see beyond. Unaona zaidi ya miaka 10. Hello, praise be to the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Unaposoma pale Genesis chapter number 13 verse 14. The Lord said to Abraham, look around. Look around. Na hivyo ndivyo ninavyokuambia siku ya leo. Look around. What do you see? What do you see? Akamwambia, look around from where you are to the north and south and to the east and west. The land you see, I give you. Praise be to the Lord. After Lot kuachana na Ibrahim, after the separation of Lot and Abraham, the Lord appeared to Abraham and told him, look around. In other words, Lot is away. Lazima kizuizi kitoke mbele yako. Mara kabla ya Lot kutoweka, Mungu hakuwa anamuonekana Abraham. Akamwambia sasa kizuizi imetoweka. The veil is no longer with you. Now you can see. Kuna mambo yanaweza kufunga ili usione. Na lazima ndugu yangu, dada yangu, ufunguke ili ya kwamba uangalie vizuri. Na uombe Mungu nisaidie ili ya kwamba niweze kuona mbele. Praise be to the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na hilo ndilo ninavyoomba kwa hiyo neema. Bwana afungue macho yako uone mbele. Bwana afungue macho yako uweze kuona. Hatika hiyo ndoa uliyo ndugu yangu, Bwana afungue macho yako uweze kuona miaka 20 ijayo.
uweze kufungua macho yako ile tano miaka 20 ijayo. Kama ni hiyo biashara, Mungu afungue macho yako uweze kuona vyema ndugu yangu. Kama ni hiyo huduma uweze kufunguka macho uweze kuona baada ya mahala hapa. Leo tunaweza kuwa mahala hapa, mara tunazunguka, lakini baada ya miaka 5 vijimbo vya spirit chake itakuwa wapi? Uangalie ndugu yangu, baada ufungue macho yako. Praise be to the Lord. 1 Corinthians chapter number 2. The Bible says, verse number 9. One no eyes has seen, one no ears has heard, one no human mind has conceived. And I say it better here, for vision has to be conceived. And the Bible says here, one no man has conceived the things God has prepared for those who love him. Mungu ameandaa mambo ya mazuri kwa wale ambao wanaompenda. Praise be to the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. When no man has seen, no eyes has seen, no ears has heard, no mind has conceived, but thing the Lord has prepared for you, the thing the Lord has prepared for your marriage, the thing the Lord has prepared for your business, the thing the Lord has prepared for the ministry, the thing the Lord has prepared for relationship, the thing the Lord has prepared, oh God, for this church. God has seen, has already said it. Praise be to the Lord. Mungu tayari anajua. Maana mwanadamu hajaona. Na hakuna yeyote anayejua. Hakuna yeyote ambaye anaweza ona. Maana maandiki mesema ya kwamba kile macho haijaona, kile masikio haijasikia, kile mawazo hayaweza kupata, lakini Mungu ameandaa kwa ajili yako wewe ndogo, kwa ajili yako wewe tar. Praise be to the Lord. Amen. As I finish, listen to me. I met someone ambaye tulikuwa nikichoma mandazi pale akiwa jirani yangu. It was last week but one, nikitoka kanisani. This brother, I know him, is Peter. Watu nangangana na yeye sana vibarua pale. He looked unto me and he came salimia and kaniambia, you, I see, you have changed. I told him, I have not changed. Because people with the vision don't change. People with the vision grow. Hujanipata? People with the vision don't change. But people with the vision, they grow. Kaniambia, mimi sijabadilika. Lakini naweza kuambia nimekuwa. Kaniambia, ninapokutazama ni wewe tulikuwa na wewe pale. Kamwambia, yes, but God, the grace of the Lord is sufficient. In other words, my brother, Mungu anawachilia neema ya kiwango kingine wakati ambapo unapokubali. Mungu anawachilia neema ya juu. Nakumbuka vizuri nikiwa katika nyumba yangu, my brother, my sister, this is not to say about crazy, hata mke wangu anaangalia hivi anakumbuka anasema yenyewe, it was my worst day ever. Mimi ndio huyo nafanya ile kibarua kule Sausi. Na nimetoka nyumbani wakati ambapo nimerejea jioni nimenyeshewa. Nimeloa. Sijui kama wewe umeexperience ile nimepitia, msione nikaa hivi. I came back home, my wife looked unto me. Nikaosha kiatu vizuri sana. Kalikuwa ka kiatu kale ka black nikaosha. Kitu mjike kaniambia weka kwa jiko ikauke. When I wake up in the morning na pale nimechoka. Nilipata kumbe jiko likuwa na moto, kiatu imekauka vizuri sana. Imeungua. And I remember I have one shoes. Hiyo ndio ya kuvaa nikienda kazini, kuvaa kurudi, na hiyo ndio ya kuvaa kwenda kanisani. I called my brother kwa sababu alikuwa ni karibu na mimi. Nikamwambia, akaniambia, "Wewe sina. Viatu yote nimeosha kama mimi nilinyeshewa na hata nikwara na hata nimeshatoka." I told my brother, "Don't worry." Well, I told my wife, "Don't worry." Nilichukua kiatu, nikachukua carton, nikaweka ndani. Nikatoka. Niuliza mke wangu atakwambia vizuri sana. Uko na nguo moja wamekuja nayo. Usiangalie mahali ulipo leo. Wacha watu wakuseme. Maana hata wakikusema wakupati. Wacha watu wakuzungumzie. Maana hata wakikuzungumzia hakuna hela wanaongeza maishani mwako. I told my wife, wacha niondoke ninende.
na ninatoka kule kote. Sometimes kuna pale ilikuwa inaitwa hapo Njombo, kuna kayuta nilikuwa pale magari huko, na kukuja mahali pale na ngojea uende uitwe wale wa na pato tena bomba kufika Westlands. Ndio nitoka Westlands nitamke mguu niingie afya center pale nikutembea, naenda mguu paka sausi kama mbaka. Sasa na sausi ya kurudi, mimi sijui ni wewe unatembea mara ngapi, sikwambie yako, mimi sijui yako. But I want to tell you, when you seek the Lord and a sheep by brother and focus on the vision that the Lord has given unto you, uangalie pale unaponenda, usiangalie vile ulivyo leo, maana watu wanakusema, maana kama nilisema vile ulivyosema, watu wanakuzungumzia, walizungumza kinyume na Musa, walizungumza kinyume na Kalebo, wakazungumza kinyume na Moses, wakazungumza kinyume na watumishi wa Bwana. Lakini nataka nikwambie wewe, angalia Mungu. Wachana na watu. Wachana na watu. Watu watakusema, maana wako pale kusema. Wengine wanakusema ili wakushukisha chini. Wengine wanakusema ili ya kwamba usiendelee. Wengine wanakusema ili ya kwamba usipae pale juu. My brother, my sister, na nipasa nikauliza, mimi sijui ni nini ulichoona kwa hiyo ndoa? Ni nini ulichoona kwa hiyo kazi? Ni nini ulichoona kwa hiyo huduma? Mama, mimi sijui ni kwa nini uliona kwa hiyo biashara. Ndugu yangu, kwa ajili ya sekta ya usafiri, mimi siwezi jua nini ulichoona. Mpendwa, mimi siwezi jua ni nini ulichoona. What do you see? My brother Dixon, in the transport sector, I don't know what you say, because I remember my brother, whatever I saw in the building sector, there are people that try to intimidate me. There are people who try to pull me down. Others told me, you are unable, you can't make it. But I look unto myself and I ask God, help me, Jehovah. I didn't seek for success. I decided making myself validate. And when the time I made myself validate, the time came, the Lord left me out. Usishindwe kutafuta hapa pale uende mbele. God will definitely lift you up. Praise be to the Lord. Praise be to the Lord. Nataka tusimame kwa miguu yako. Siwezi jua